Mshambuliaji wa Juventus Cristiano Ronaldo amevunja ukimya kuhusiana na tetesi zinazoendelea katika vyombo vya habari juu ya yeye kuondoka Juventus na kutajwa kutua katika vilabu mbalimbali duniani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cristiano Ronaldo ameandika kuwa ni wakati wa watu kuacha kuchezea jina lake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ifuatavyo: mtu yote ambaye ananijua ananifahamu jinsi gani ninavyozingatia kazi yangu, mazungumzo machache na kazi zaidi. Hii imekuwa kauli mbiu yangu inayoniongoza tangu kuanza kwa kazi yangu. Lakini kwa mtazamo wa kila kitu ambacho kimesemwa na kuandikwa hivi karibuni, imenibidi nionyeshe msimamo wangu. Zaidi ya kunikosa heshima kwangu kama mwanaume na kama mchezaji, njia iliyotumika na vyombo vya habari kuripoti habari zangu sio heshima kwa vilabu vyote vinavyohusishwa na uvumi huu, na pia wachezaji wao na wafanyakazi. Ronaldo akiendelea kusema, hadithi yangu huko Real Madrid imeandikwa na kurekodiwa kwa maneno na nambari, katika makombe na veo, katika rekodi na vichwa vya habari, ni katika jumba la kumbukumbu kwenye uwanja wa Bernabeu, na pia iko kwenye mawazo ya kila shabiki wa klabu, na ni zaidi ya kile nilichofanikiwa. Nakumbuka katika miaka hiyo 9 nilikuwa na uhusiano wa mapenzi ya kina na heshima kwa Mario Afficion, mapenzi na heshima ambayo ninahifadhi hadi leo na ambayo nitaithamini kila wakati. Najua kwamba mashabiki wa kweli wa Real Madrid wataendelea kuwa nami mioyoni mwao na nitakuwa nao katika moyo wangu pia. Anaendelea na kusema Ronaldo, pamoja na kipindi cha hivi karibuni huko Spain kumekuwa na habari na hadithi za mara kwa mara zinazonihusisha mimi na vilabu kadhaa katika ligi nyingi tofauti, na hakuna mtu aliyewahi kuwa na wasiwasi juu ya kujaribu kupata ukweli halisi. Na amemalizia kwa kusema, navunja ukimya wangu sasa kusema kwamba siwezi kuruhusu watu kuendelea kuchezea jina langu. Naendelea kuzingatia kipaji changu ndani ya kazi yangu. Nimejitolea na nimejitayarisha kwa changamoto zote ambazo napaswa kukabiliana nazo. Kila kitu ni kingine. Kila kitu ni kingine ni mazungumzo tu, amesema Cristiano Ronaldo. Usisahau kufollow na kusubscribe channel yetu ili kupata stories za ndani zaidi.